Ithuĩ twĩna kareni tũgethiĩra kũhakwo mũhu kanitha. Ĩ andũ aitũ me nja wa bũrũri. Samido ndangĩkorwo acokete Wednesday. Karibu sana dao hapa ndani ya FM show. Tunaona msimu wa Valentine unakaribia karibia hivi na watu wameshaanza maandalizi ya msimu wa wapenda nao. Na kama jinsi ambavyo unatazama na katika maandalizi na paruanja za maandalizi ya msimu wa wapenda nao, msimu wa Valentine vile. Na leo kama ambavyo umesikia katika video ambayo imeanza hapo, mnamuona huyu ni comedian moja kati ya comedians wanaopendwa sana kwenye mitandao ya kijamii, so katika jamii ya Wakikuyu, mwite Mbote Njogu. Mbote katika hii video anajaribu ku make fun of Karen Nyamu jinsi ambavyo atakuwa single na atakuwa Nairobi peke yake siku ya Valentine. Ila Karen Nyamu amepata kumjibu Mbote. Na kando na Karen Nyamu, hapo jana tulimuona NDERITU akiuliza, "Je, hihi wewe na modo? Hihi Agakorwo Ariwika Muthenya wa Valentine?" Yeah, ila Karen Nyamu has come forward to reply to Mbote na anaambia Mbote, "Fuda, utajua mimi sitakuwa kama wewe faga." Anasema Mbote, anasema Mbote anasema yeye na Karen Nyamu watakuwa tu Nairobi, wataenda SNL kukunywa pombe. But Karen Nyamu is out here telling Mbote, "You know what? Utaenda kukunywa pombe peke yako Mbote." Ame-caption hivi kwa nini yake, "Ni bahati Valentine ziko siku moja na hash Wednesday. Karen atapata form. Hashtag Mbote Njogu, hashtag Valentine, Senator Karen Nyamu." Karen Nyamu kwenye comment section ndi alikuja na kureply. Akaambia, akacheka, akasema, "Brari 4, ukaje da ha mohu ojage, I mean. Utanitafuta hiyo siku unikose. Unatafuta mtu ambaye mtakula naye shida siku ya watu wapenda nao. Una umiona ni mimi Mbote. It will not be me, not me." So that's what Karen Nyamu went to say. People came forward. Pia pale kwenye comment section namuona Mother Hen mwenyewe, Mudhoni wa Kirumba, aka Baby Top, baby ya Master Karaiko. Nitrenda kuona Muthenya wa Valentine Agakorwo hana todo. This is the Valentine of the year ambapo Karaiko Master na Mudhoni wa Kirumba, they will be together. So what will these people be serving us? Na hii Valentine Karen Nyamu venye Mbote anasema, utakuwa unakiss chupa ya pombe. Utakuwa ukikiss Samido. Na wako turaiga. Acha nisoma some comments. Hapa namuona Kelly Blessing akisema, "Tamwere namesick." Mugure Murioki ana reply to Karen Nyamu, anamwambia, "Mwambie plan lazima B ako chini ya maji." Mrera Karen Nyamu akroena mpango wa candles. That's what you're telling Karen Nyamu's. Na huko kwa hadi na bere haha. Naambia mpare ku subscribe Dani ya FM Show KE as we continue giving you the updates. Kumbuka Samido atakuwa US siku ya Valentine. This was unexpected for Karen Nyamu. What is your take on that? Maoni yako kwenye comment section. Tungane in our next video na walombo tov na wapenda sana. Demwende tetake. Let's go ahead.